Bila kupoteza wakati, nina wakati mzuri sasa kumleta malikia wetu usiku wa leo. Mrembo mwenyewe, mwenye usiku wake, binti wakisafwa, amebarikiwa kulikwili, ni msomi huyu. Nitumie nafasi hii kumkaribisha biharusi wetu. Veronica, it's your day mama. Ninajua sasa mmekuwa na shauku kubwa sana ya kuweza kumfahamu yule kijana mtanashati, kijana wa Kisukuma, shemeji yetu, mkwe wa wasafu wa wote. Are you ready? Mpo tayari kumfahamu shemeji? Mpo tayari kumfahamu shemeji?